Beautiful. 7, 6, 9, how many liters? I don't see. Hey, endelea mudoni na kukamua. Endelea, endelea. Kichoka mikono usema. Ndige hato guwa na ndi da kama. Ndi Asha. Da geririe ona ndige yoriyo na ka ka kobe kanini. Ginoga moko makada. Chana, simuimbia mso kwa kazi nzuri. Eh? Ai, mtingirali na. Bani ukamari.